lakini pia nilikuwa nataka kuweka kidogo kitu kimoja sawa. Salum Abubakar Salum Shobo. Ndio. Yani mesema amedhihirisha sijui umuhimu wake. Yani Salum ana haja kumdhihirisha mtu wote. Alafu ana doubt anasema eti mbele ya Kagera. Mbele ya mtu. No, no, no. Ni maneno ya Mbukile hayo? Yes, mimi. Alisema kama amedhihirisha ni bora. Na Mbukile anasema ah bana lakini mbele ya Mtibwa bana. Na sio Medeama. Salum Abubakar kabla kazibana ujiendelea. Na combo declare interest kwamba wewe ni machinga na yule ni machinga vile. Ukienda huko sasa atakaa kwa machinga ni machinga wa damu kwa Medeama au machinga weka pembeni twende kwa Shuaboy. Ninachotaka kusema ni kwamba huyu ni moja kati ya viungo bora ambao walishadhihirisha ubora wake muda mrefu. Amedhihirisha na Yanga pia kwamba yeye ni bora. Mechi zipo zenye mifano. Mechi ambayo Wilson alisema Yanga shughuli yao imeishia hapa walipokuwa kule Shuaboy ndio alikuwa Sterling. Mechi ya finali ya mechi ya pili finali ya pili walipokuwa kule Shuaboy alikuwa moja kati ya ma Sterling. Hana wa kumthibitishia tena. Hana cha kuthibitisha. Ni wewe mwalimu kukaa ukasema bwana nenda kafanye kafanye shughuli ile ambayo wewe unaifanya. Kafanye shughuli zako. Na nimesikitika pia eti Shuaboy ni wa kutolewa vipande vipande wakati anafanya shughuli eti na Mtibwa. Nimehuzunika. Shuaboy level hiyo alishapita siku nyingi. Ili ni jitu limeshaenea ni kwamba linaambiwa bwana sasa mzee leo. Ile shughuli yako unaofanyaga nenda kaweke pale na uzuri ni kwamba meneja Hafidh anatusikiliza. Unaona kwa hiyo nimekusa Shuaboy. Kwa hiyo ukiniambia kwamba anaweza sijui mwalimu akabadilisha yani Shua anaweza kaingia akatoa nafasi ya mtu. Kwa hiyo kwa mabadiliko leo hakuna taabu hata kama kifanyika. Na shughuli ikafanyika katika kiwango ambacho wewe utakuja kushangaa. Ndiyama shehe. Na mind you mechi ile ya Didier Club of Ken baada mechi kumalizika nikasema hey performance ya Babu Kaju. Babu Kaju inapaswa kwenda kuwekwa pale makumbusho ya taifa kwa ajili ya vijana kujifunza how a modern number 8. Sasa na huyu ni mchezaji ambaye over 10 years wewe tunaona kama anafanya shughuli zake kwenye bench number 8 anacheza nani Yanga kwenye ligi. Wote utakaye mpanga lakini siku ukiamua kwamba sasa Salum unataka ukafanya shughuli. Ndio. Yaani ni kwamba huyo yoyote atakaye kuwa eneo hilo atatafutia eneo jingine anapewa Salum anashika mpini anapiga shughuli na kwenda mbele. Yaani mimi habari hapo ndio ikataa ni kwamba huyu mtu eti amedhihirisha au sijui ni mtibwa bora zaidi. Yeye apewe shughuli afanye. Yaani wao namzungumzia kama namzungumzia Clement Mzizi. Sio Mzizi. Yule nani mnamuita sijui. Hapana yule mtoto kutoka biashara aitwaje huyo? Zali Sinkane. Biashara Mkane. Wonderkid. Sio Wonderkid. Huyu ni Salum Abubakar Salum. Shuaboy. Kiungo Bamia. Acha mchezo. Umesikitika sana kwa kweli. Kwa kweli hili limeniuma. Hapo tuone mechi leo. Wewe umesikitika. Lakini umeshaliweka vizuri. Au kama mtu hataki kuelewa basi yabaki na anachokiamini. Huyu ni mtu ambaye wewe umekosekana si unaitwa Ziziki anapewa Salum mpini. Anapewa mpini Salum gitara solo. Anapiga na shughuli inakwenda mbele. Sio mtu mdogo wale watu. Sasa hivi kilimfanya Gamondi asimpe nafasi mpaka makelele. Sasa unamshikilia sana Shua Boy. Ni imani za walimu. Walimu kila mtu ana imani yake, kila mtu ana mfumo anaotaka, kila mtu. Sio mwalimu unasema wewe mimi sitaki kutumia mawinga, si ndio? Kwa hiyo kama wewe ni winga kwenye timu hiyo tafuta unaona uchezi tafuta kitu cha kufanya. Lakini je, unajiuliza winga kama Moroko. Kwa hivyo wewe mwalimu mwingine anataka kumtumia, hawezi kukupa kitu chochote. Anakupa kitu chochote. Maana yake huyu ni mwalimu ni binadamu. Siku anaweza kashawishika na mtu akamwambia bwana mwalimu hebu mtumie winga. Akideliver pale kiwanjani, atakataa ile delivery? Hatokataa. Kwa hiyo ni walimu ni binadamu kama mimi na wewe, tuna madhaifu, tunafanya makosa. Hatuko sahihi kwenye kila tunaloliamua au tunalolisema. Kwa hiyo kuna wakati inatokea hiyo makosa. Alafu kuna ile kwamba a winning team never change. Mwalimu alikuwa tayari ana kikosa anaenda nacho kinafanya vizuri. Alikuwa hapo. Yes. Umeeleweka basi kumbe. Unaona? Kwamba bana mimi sina shida na hawa. Sasa tutakapoanza kuingia mzozo ndio tutakapoanza kujua kama kuna mtu anaitwa Shuaboy Biomba. Yuko pale benchi. Wenye timu yao wanasema wao ndio wangekuwa wanacheza jana. Ndio. Wangempasua mtu nyingi. Na Wydad. Soboto. Kwa mdomo. Ba. Ilitokea hapa. Kwa mtu 5, 6. Ahali ilikuwa hivyo hivyo. Lakini tuliomba maji bali. Watu washangilia sale bali.